Kitonga is telling us there seems to have been an issue with some ballot papers that were missing. Nikki, kumeenda vipi huko Kwale? Kumekuwa na utata na ni kama muda wa saini kama masaa mawili hivi zoezi la kuhesabu kura katika kituo hiki cha kujumlisha matokeo kimeweza kusitishwa kwa sababu kuna baadhi ya wale ambao walikuwa ni maafisa wa IBC ambao wanahusika katika uhesabu wa kura katika baadhi ya vituo mbalimbali eneo hili la Matuga waliweza kupatikana na makaratasi ya upigaji kura yale ambayo ambayo kwa tayari yamepingine yamepigwa kura na ilikuwa yako katika masanduku na ndio maana basi pia ile idara ya usalama imeweza kukabana wili ambao kwa kia sasa hali ilikuwa zoezi ama shughuli ya upigaji kura ama shughuli ya uhesabu kura imesitishwa huku baadhi ya wanasiasa wakiongozwa na mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kwale ambaye ni wa chama cha ODM Profesa Hamadi Boga wapo hapa huku wanasiasa ambao walikuwa wanagombea viti mbalimbali chini ya muungano wa Azimio wanataka shughuli hiyo iweze kusitishwa hadi pale mwafaka utakapopatikana na ndio maana unaona kwamba kuna mazungumzo yanaendelea baina ya maafisa wa usalama pengine mpiga picha wangu anaweza kuonyesha ni kwamba hali hiyo imeweza kudumaza uhesabu wa kura na tukifahamu kwamba shughuli ya upigaji ama shughuli ya uhesabu wa kura katika kaunti ya Kwale imekuwa ikienda kwa mwendo wa upole kwa sababu baada vile zile mitambo za kimskit nyingi ambayo hiyo ilikuwa imeweza kufeli na wapiga kura wake wakaanza kupiga kura muda na yamaanisha kwamba kama basi zoezi hili litasitishwa kwa sasa yamaanisha vile vituo kuhesabiwa inamaanisha vituo vilivyosalia kati ya 205 basi bado watu hawatajua ni nani atakaoachagua pengine naweza tembea paka kule na mpiga picha wangu nijue ni yapi yanayozungumziwa tupate sauti kutoka kwa wale maafisa usalama na wale wagombea ambao wameweza kufika hiyo iweze kusitishwa na tunao kwamba hapo ni Profesa Hamadi Boga. Ningependa kupewa njia kidogo tupate sauti kutoka kwa wale wahusika. Tafadhali naomba kupewa nafasi, tafadhali naomba kupewa nafasi kidogo. Tuweze kupata we do sincerely